așa numite leader of majority acum de legea legea Kemani Ichung'wah. Asante rais wa jamhuri ya Kenya, rais wa tano. Niyo jabande weno iria mwethu ureire. Niyo maraugaa nimegwikira maandamano weno. Niyo moni akanyo ni wangethe. Niyo makageria rege. Na niyo igua kemodo wekiugate kena homa. Ti homa. Niyo wethuku mila neguwa ya. Na kukamu, kalea kake kalonzo kamu rataka kwa kaugate nika higire nyoba. Na kedu kirone kagwa kioja no tunugu turaruga mitiini riu kiria kigiritie umenyo bate ni tunugu lakini tumewaambia rais nilikuwa naambia hao angwana wewe ndio rais wa tano wa Kenya na hiyo hatuna tashwishi lakini wale walipanga ati watakufanyia maandamano ya siku tatu wamejua wa Kenya hawana haja na maandamano wa Kenya wako na haja na maendeleo. Maendeleo kama leo enye imekuleta hapa Kangari na Murang'a County. Na mheshimiwa rais, wakati ulisema hakuna maandamano, walidhani unacheza. Na ulisema sio maandamano wanapanga, ni fujo na vurugu. Leo mheshimiwa rais, tumepata habari huko Bondo wanavamia police station. Wanavamia police station kama wamebeba bunduki za bandia na zingine bunduki halali zisizo halali lakini bunduki za ukweli. Your Excellency, tunakuuliza saidia na usupport polisi wetu wa deal na wakora wote wale wanajifanya ni maandamano ni wakora. Polisi wa deal nao kama wakora. Huwezi enda maandamano uende kuvamia police station kama wewe sio mipango uko nayo ya kupindua serikali. Na ndio nilisema bila kuogopa mheshimiwa rais. Tulimheshimu rais aliyestaafu Uhuru Kenyatta. Miaka kumi tukampea heshima na hadhi ya ofisi ya rais. Miaka kumi baada ya kustaafu hawezi kupea Wakenya amani. Sababu hii mipango ya fujo, ya vurugu, ya kujaribu mapinduzi ya serikali ya wananchi wa Kenya ilikuwa ni mipango ya Uhuru Kenyatta na huyo puppet yake wa handshake. Na nakushukuru rais sababu umewaambia mchana hata waje usiku mambo ya handshake hakuna. Kanado akagaramo kwa da handshake. Nimekomeza. Atarutu ndalio kwa hata tukaidia kimondo kugia thayo. Thayo nĩgũthũgwethwo nĩ raiya a Kenya arĩa mathuria thirikari ĩno nĩguo kana tiguo. Mheshimiwa rais, usilegeze kamba na ushikilie na usupport polisi wetu. Wale wanaokomesha polisi wetu eti wameumiza watu, mbona hata watu wetu, ndugu zetu wa media wanaangazia mambo ambayo inafanywa kwa raia ambao pia wanaharibu amani na kupora mali ya watu lakini hawaangazii polisi kama hawa wanavamiwa kwa police station. Jana pia awasi walijaribu kuvamia police station. Watu wasilete mchezo kwa ka kagane ngo mauga maki jabena makinyere yada kuhinya kire hinye ehinye ehinye siada gutoreka itoreke. Askari polisi wa Kenya